Bwana, nimerejea tena na this time round ni kwa wapenzi wa sporty feel. Right now kitu ambacho kinaendelea ni Olympics Games ambayo inafanyika kule Tokyo, Japan, na kama umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu sana tunafanya vizuri na mimi naamini kabisa tutafanya vitu vikubwa kabisa. Kenya imekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo pia imepata nafasi na kuparticipate bana kwenye Olympics Games kule Tokyo mwaka 2020. Of course tuko mwaka 2021, na kwa mtu ambaye anajiuliza mbona Olympic Games 2020 sivi tuko 2021, na by the way mwaka jana issues za corona na vitu vya namna hiyo vilikita mizizi kwelikweli, ikawa kwamba shughuli zingine ikakatizwa. Na kama umekuwa mpenzi au mfuatiliaji wa sporti utagundua kwamba mwaka jana sports kidogo ilikuwa imepigwa pause, kwa maana kwamba haikuwa inaendelea. Lakini mwaka 2021 sasa hivi ndo kila kitu kinaanza kurudi angalau kwa sehemu yake, sio? Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ilianza tarehe 23, hiyo ni Julai, mwezi huu hapa, lakini pia itakuwa inazidi mpaka Agosti tarehe 8, leo ikiwa ni tarehe 27. Kwa hiyo ukiangalia gap ambayo ipo kati ya tarehe 23 na tarehe 27, ina maana kwamba kama siku nne hivi zimeenda, sio? Na nimejaribu kuangalia namna ambavyo mambo yanavyokwenda kule, nikaona kwamba sasa hivi tunaanza kuonyesha Uafrika wetu, naweza nikasema hivyo. Acha nisizungumzie Afrika kwa ujumla, lakini naweza nikasema kwetu nchini Kenya nimeona watu wana represent, and by the way ku represent ina maana kubwa sana. Ndio unaweza kaenda pale kijina na nini, mtu akakosa kutambua sehemu ambapo unatoka, lakini namna ambavyo nimeona wamevalia pale ni amazing sana, kwa maana kwamba wamevaa kama Kimasai Masai hivi. Na mara nyingi ukifuatilia vizuri vazi la Kimasai, mtu anapoipiga picha ambayo inaonekana kwa haraka sana ni mtu ambaye anatoka Afrika. Kwa unajua ukisafiri kule bana Japan, unajua wale wanakuona wanashangaa na kwaje colors kama za Masai hivi na nini, shuka zile. Kwa inaweza kukuonyesha namna gani Kenya wamekuwa represented vizuri kabisa, na miongoni mwa wachache pia ambao wamepata nafasi kufika pale ni pamoja na Kipchoge Eliud bwana, alafu kuna Chepkoech, kuna Kosgei ambaye pia by the way Chepkoech atakuwa na shindana ile 3000 meter steeplechase, lakini bila kusahau Julius Yego ni miongoni mwa masters ambao pia wamepata nafasi na kuparticipate bwana Olympic Games in Tokyo mwaka 2020. Yeye anarusha mkuki bwana, usichanganyikiwe hivyo. Kwa hiyo wewe zidi kutufuatilia, kwa sababu mimi nitakuwa nahakikisha kwamba naifuatilia kwa ukaribu sana, alafu nitakuwa nakuletea popote pale ulipo. Kitu ambacho unapaswa kufanya sasa hivi ni kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia @PPP_TV, kwenye Facebook @PPP TV, alafu usisahau hapa bwana YouTube, kwa sababu ndo taarifa hizi bwana zinaletwa moja kwa moja zinapotokea. Mimi nahakikisha kwamba naifuatilia vizuri, naichambua vizuri, unapata kuelewa ni kitu kipi ambacho kinaendelea. Lakini all the best kabisa kwa nchi yetu, kwa sababu kuna vitu kibao. Imagine 204, yani inchi 204 wamepata nafasi kushiriki Olympics bana mwaka 2020, na Kenya inakuwa ni miongoni mwa inchi ambazo zimepata nafasi na kufika kule Japan. Lakini ukiangalia vizuri kwenye historia, Kenya imekuwa ikifanya vizuri kabisa kwenye mchezo au mchezo mbalimbali. Kwa ukiangalia vizuri sisi tuna uhakika kabisa tutafanya vitu vikubwa zaidi.